Tari bro and Casey ndani ya Simanjiro. Hey, tutakuwa wote pamoja. Mjengoni yani. Karibu. Kawia sota pia. Ya, kisi wanangu wa tope. Nangu buja flavor. Nangu wa esi hao. Elavi shini. Fura umechelewa sana si. Unasikia nakwambia tijipatie uhondo ni chemchem ya sana siku ya leo tuko Ijumaa tarehe 29 mwezi ni June studio za radio Isanganiro. Basi chemchem ya sana huwa mara nyingi tunazungumzia sanaa ya hapa nyumbani, tunapanua anga kutokana na guest ambaye tunakuwa naye hapa, na leo ni surprise kabisa. Tuna msanii chipkizi, msanii ambaye anajituma kwa kazi yake muda kidogo tu bado, ya nyimbo inaitwa Chagua. Chagua afu turudi hapa studio, usikie nani tuko naye hapa. Chemchem ya sana Eric Uwimana, upande wa pili wa mitambo MG Medargen anachukulia mic, na naambia sun sun tuko nani hapa kidogo tu. Cheki Chagua, msanii wako huyo, afu turudi tumpokee studio onea. Chagua lako au sio? Tuko na msanii hapa, acha tumpokee ili Bimana Salim. Wapenzi wasikilizaji wetu pande nne za dunia, ebane, karibu sana. Asante bro. Mm-hmm. Nani ndani ya nyumba nzima Radio Isanganiro? LKZ. LKZ, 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 yeah. Ya usio. Asante bro. Na karibu sana. Thanks sana. Aha, Isanganiro meyona vipi? Isanganiro mefry, meyona yuko fresh sana. Mm-hmm. Tofauti na ilivyokuwa nafikiria. Mm-hmm. Mekuna fikiriaje, na ukaikutanaje. Ya, yeah, zamani niko nakisikia tu, sipasi jawe kufika gapa. Mm-hmm. Unaona, pengine niko nafikiria labda ni sehemu moja ambayo iko tofauti na, lakini sasa nimekuta kumbe iko amazing sana. Yaani iko safi sana, ni sehemu ambayo iko nzuri zaidi. Mm-hmm. Mapokezi? Mapokezi ni masafi. Mm-hmm. Tofauti na nishawe kuzoea kwa sehemu zingine. Mm-hmm. Hapa naweza kusema ni sehemu ambayo iko fresh, imepokelewa safi, nimekutana na watu wa safi nini. Wamepokea vizuri sana. Mm-hmm. Asante bro. LKZ ndani ya nyumba nzima ya Radio Isanganiro, chemchem ya sana. Tutaingia ndani mwandani ili tujue LKZ nani kimziki. Yeah. Umeanza muziki lini na kwa nini ukachagua uimbe au kuchagua hii sanaa yetu hapa? Ya, nimeanza muziki mwezi wa mwaka 2012. Mhm. Ila nimechagua muziki kipindi ambacho muziki ulikuwa kipindi ngali mtoto, muziki ulikuwa unavutia sana. Mm-hmm. Kitu ambacho kwake kinavutia kufanya. Nilikuwa nafanya muziki tofauti na nilikuwa nafanya vitu vingine yote kile. Mm-hmm. Yaani muziki ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana. Mm-hmm. Tofauti na kitu chote kile. Maana nilikuwa nafanya nikisikia muziki naona kama kinaniita, kinanivutia. Mm-hmm. Nakuta kama pale watu wengine wenzangu walikuwa wale walikuwa wacheza mpira, wengine walikuwa wanafanya kazi zingine, unakuta mimi hali yote sikuwa vitu naye. Sema ambapo kwa nipa muziki ndio pango. Na kwa nini ukachagua muziki baadhi ya zingine sana kama ulivyosema ungekuwa hata mwana soka au vipi? Na naona wewe unaonekana kama unaweza hata soka unaweza kaipamba sana kivile. Yeah bro, najua muziki changu. Maana nilikuwa nikijaribu kitu kichozile kile, lakini hapo kieli sawa tofauti na muziki wangu. Mm-hmm. Nilipojaribu kufanya kazi yangu kwenye muziki na niliona kila kitu kinaenda safi. Unaona? Mm-hmm. So, nilikuwa nimefanya muziki hivyo na hivyo mpaka leo nilipokuwa msanii kabisa. Watu ambao wanao inspire, sio wewe kwa kwanza hii sanaa yako, mama msanii, baba msanii au vipi, au wewe kwa kuwa kikwaya kivipi? Yeah. Ili tuingie ndani kabisa. Yeah. Kwa nini sio na nimechemka kabisa? Asante. Ya, familia yangu ikianza kwa kakaangu, dadangu na mkubwa wangu. Kianza dadangu mimi alikuwa ni dance. Mm-hmm. Kakaangu naye alikuwa ngani mtu kupiga ngoma. Mm-hmm. Yeah. Piga betri. Yeah. Mm-hmm. Na kakaangu mkubwa alikuwa ni naye pia alikuwa ni dance. Mm-hmm. Yeah. So nguta mimi mdogo wao ndo naimba sasa. Afu wazazi kikwaya hapana. Ya wazazi wote wawili hawakuwahi kujaribu hata kufanya hiyo kazi ya muziki hapo. Mhm. Wako wanafanya wanajishughulisha na kazi zingine. Walikuwa tu ya businessman. Mhm. Yeah. LKZ turu yako ya kwanza unasema unaandika. Unaandika mwenyewe au vipi? Au unauza test? Mimi naandika peke yangu. Mm-hmm. Lakini naomba nani idea kwa watu. Kwa watu fanya ngoma yangu, naomba mtu nani timu yangu naambie eti game tayarisha kwa hapa. Unakumbuka nyimbo yako ya kwanza ambayo mna write wewe peke yako? Naandika wewe kama LKZ? Yeah. Mhm.
Akapela kidogo kwa nyimbo ya kwanza au vipi? Hakuna shida. Aha, Erike Uwimana akapela kidogo LKZ, tusikie nyimbo ya kwanza kabisa. Yeah. Wapo wengi shy, wanasema sifanani naye, ni beautiful stadum naye, wenye hila watadum naye. Haliponiona akanisabai, tabasamu nzuri akanisabai, akanipa mambo ya ni shy shy, wahadui wakaya, si, oh baby, I love you too. Kama hiyo. Asante sana, asante sana. Chemchemia sana tuko na LKZ ndani ya nyumba nzima Radio Isanganiro. Chemchemia sana. Kibao anakuambia I miss you LKZ, naona iko na Shadow, ni Shadow Pro, Shadow Pro Do. Au sio? Cheki kidogo I miss you by LKZ after uje hapa tumoji mawili matatu hivyo. Si ndio? Hapa nyumbani sana sana kutokana na kazi ambayo anaifanya yeye binafsi. LKZ hivi unafika kiwango gani tukiangalia master, sijuka na watu tunaweza tukakuita star upcoming au bado kidogo unafunua funua hiyo, angalie kwamba inaweza nikaita kipaji chako kipande kidogo. Yeah bro, sasa hivi sijui naweza nikasema kama ndo nishakuwa star ama vipi. Sababu nimeanza muziki zamani sana, nishawahi kusota sana kwenye muziki wangu. Nitaona tu tofauti tofauti kwenye muziki wangu. Na tokea nilipoanza zamani nilikuwa nikifanya muziki wangu lakini sikuwa sijulikani. Hakuna mtu yote alikuwa anijua media ama anani wasanii wengine wenzangu na mashabiki kwa ujumla. Lakini kwa sasa naweza kusema nishakuwa najulikana na watu wengi sana nifuatilia. Na nishajuana najua ni wachache sana wasanii hapa Burundi ambao wanijui. Na watu wanaendelea kimuziki hapa Burundi ambao ni juu. Unaona? Hiyo ni moja kati ya watu wanaweza kusema ambao niko nayo kwa sasa hivi. Na hivi ushafanya kazi na wasanii gani, wangapi, umefanyia wapi ili tuone kwamba kipaji chako kinaendelea kupanuka? Ya. Sasa hivi mimi naweza kusema nilifanya kazi ya kwanza nilifanya na Benten. Benten ni zamani sana. Ni kijana mwenzangu ambaye tena naweza kusema ni mtu ambaye alinionyesha njia fulani ya kwenye muziki. Big up kwake sana. Na pia naweza kusema nilipiga ngoma nyingine, nilipiga na Shadow, ndio nyimbo ambayo nilifanya collab hizo. Nilifanya na Shadow. Yeah. Shadow ni mtu ambaye anajulikana sana hapa Burundi. Na vipi kupanua kazi ili tuseme ufanye kazi na watu wa nje, East Africa, upanue anga yani. Yeah. Mimi nikasema naandaa ngoma na dogo di kwa Tanzania. Ya tungana na mazungumzo lakini hatujaona ule wa kikaza zaidi kwenye ngoma yetu. Na ukiangalia kiwango cha game hapa nyumbani na kiwango chenyewe wewe unakalia yani ambapo kwa hiyo kuna angalia kisu utapanda kidogo, unaona vipi kuna uhusiano fulani ya mambo changamoto sio? Asante. Ya kwa sasa naona kama game imeshakuwa nzuri kwa kidogo kiso sana, maana sijaona tayari. Sababu zamani sikuwa kama leo, lakini kwa sasa nishakuwa vizuri. Unaona? Kushoko changamoto nyingi kwa sababu unakuwa unakutana na wasanii wengi wanaomba idea nini kitu kama hicho. Unaona? Kuna wengine hata waweza kufanya ngoma bila ya mwana LKZ kwa pembeni yake. Na ile ni changamoto ambayo sikuwa sifikiri. Unaona? Wakitoa video zao wananiomba LKZ vipi na video yangu sijui nini ndio nitasaidia. Ya kitu kama hicho. Cause nifanye concept ambazo za pesa ndogo wakati game yangu yenyewe naomba pesa. Naomba pesa bro. Sasa mtu anafanya kazi ambazo sio damu sana, pesa ndogo ambayo imezia. Tumaanza kufanya concept kwa media. Na tuseme ma producer ambao wanafanya kazi sana na wewe ambao na wewe unaamini unasema kweli nikifanya kazi na producer fulani inakuwa fiti zaidi ya wengine vipi? Yeah, nimezana. Nimefanya na Revolution Sound. Nimefanya na Shadow. Nimefanya na yeye Shadow mwenyewe ndio tumefanya naye ngoma ile ya Miss You. Yeah. Into Dragon Studio. Pia nimefanya na studio nyingine moja ndio Desrila. Na fikiri Desrila ilikuwa ni zamani sana. Najua kwa sasa Desrila ya ipo tena imeshaga. Na ma studios hapa kwetu BJ nasemekana kwamba wanavimba sana kwa kupokea nyinyi wasanii vipi? Hiyo ni kama changamoto, unachukuliaje wewe kama LKZ msanii? Yeah, asante bro. Hiyo ni changamoto kwa kumba wengi. Lakini naweza kusema kwangu mimi sikuwahi kukumbana na hiyo tatizo.
Yeah. Yani maproducer wote, yeah. Mnakuwa mnakutana na mnafanya nao kazi vizuri. Kabla kufanya nao kazi, ni kitu kikubwa nilichokitaka mimi ni kutengeneza nao urafiki. Kutengeneza nao urafiki. Kutengeneza nao urafiki nikamwambia eti nataka nije studio siku moja nije nikafanye ngoma. Yeah. Akakwambia ni yani moja kwa moja kaniambia kweli hizi utaweza kufanya flow. Ningepongo mambo ya kwanza. Nikamwambia bro Misha, amnaini support mimi ndio amenifanya mimi nipate nguvu zaidi. Akanikubalia nikaingia pale nikafanya ngoma hiyo kwa I love you. Nilipoanza ku flow ndani ya studio aliona tofauti. Kasema guys mbona nilikuwa nafikiria sio kama nilivyokuwa. Mm. Na nikasema asante. Mbona kama bahati yani. Mm. Acha tubane hapo hapo. Samani sana waandishi wa habari watu wanauliza swali nyingi sana. Yeah, si ndio lakini sana yetu tunajua inaugua hapa. Si ndio kweli tunaitumikia miaka bado. Sasa natani jue nini kama changamoto ambazo mara nyingi umekutana nazo kutokana na sanaa hapa nyumbani. Najua kuna watu wengi ambao wanashusha, wengine wana hapo wengine wana down, wengine wana hapo wengine wana down, wengine wanafunika, wanapula, wengine wana push. Imekuaje wewe ili leo ujenge jina yako hivi? Na ambao sikufikiri because kuna kipindi ambacho niliwahi kutengeneza nyimbo yangu moja. Nilipotengeneza nyimbo yangu moja ikafikia kipindi ambacho nyimbo ambayo nimeleta kwa cha studio nikakuta studio ambayo nyimbo yenyewe ishapewa mtu mwingine tofauti na mimi. Mm. Kwa nini duty yani nyimbo ambayo imeumiza vikichwa muda mrefu afa baadaye nikuja kuchukua nyimbo yangu tu ghafla hivi. Mm. Ilikuwa kosa ya producer au vipi au mwenyewe kapana ruhusa? Sijapana ruhusa. Mhm. Naweza kusema ile ilikuwa ni kosa ya producer. Mm. Producer sio msema lakini ndasema tu hivyo. Mm. Yeah, alikosea sana. Sio mtu ambaye sijawahi kusahau kabisa. Mm. Yeah. Na AKZ hivi vipi ambao unafanya ili na wewe upanue anga kuhusu wengine wasanii wenzako sana sana upcoming? Yeah, wasanii wenzangu mimi tuko nao best sana. Wasanii wengi wako Burundi, sasa hivi nako na urafiki nao. Yeah. Cause kwa sasa hivi na video mpya ambayo nataka kutoa, ni Love Story audio na video. Love Story show coming soon that. Yeah. Najua hiyo kwa nisema ni gumzo sasa kitani. Mhm. Mtu anajua hivyo kama nikae sasa hivi. Anatoa Love Story na kuja. Mhm. Yaani kama changamoto yangu. Mhm. LKZ wengi unaisaidii, sijui akimiliki ila wewe unasikia changamoto ni dogo. Kitu gani kinatuma wewe unafanya kazi vizuri kivile na unasikia changamoto ni dogo ukilinganisha na wengine wasanii? Kienda sema thanks kwa Da Salma. Ulifanya niwe hapa siku zote. Da Salma nani? Da Salma ndo manager wangu sasa. Yaani una management ambayo inakusimamia kazi zako zote. Anasaidia kazi zote zile lakini hajakuwa na kiwango kikubwa cha pesa lakini anasaidia tu. Anaweza takeza anaanza kuongea zamani ambao kipindi ambacho alikuwa iko down alipenda tu kazi yangu. Tokea I love you mpaka leo. Yaani wewe una haja ya masupport friend friend kutoka makampuni sio serikali makimiliki una management yako ambayo inakusimamia na inasimamia kazi zako. Hapana bro, nataka sana tena sana. Kwa sababu unakuta Da Salma ana base sana kufanya audio, video. Kuna vitu vingine vinye msanii anataka kufanya vingi sana. Unaona? Lakini uwezo wa Da Salma ni mdogo japokuwa anataka kufikisha mbali sana. Japo akipata ile support, pata kampuni ama kampuni yote ile ina support mimi. Ni thanks sana, nashukuru kwa Mungu. Maana hata naye pia nafikiri akisikia hivyo atafurahi sana. Mm, sijui huyo Da Salma au huyo ambaye anashimamia kazi zako yuko wapi, yukoje ili hata kesho wengine wasanii ambao walikuwa na fata radio wa kutafuta LKZ na sisi tusaidie ili tuinue ni ngazi. Si au sio kuinua siku hiyo bwana. Yeah, asante. Mhm. Yeah, Da Salma anaishi Australia sasa hivi. Mhm. Jasimamia kazi zako. Yeah. Naona una aufurahi ku au unataka simamie tu kazi zako. Eh? Au unataka simamie tu kazi zako mwenyewe. Sijasema hata simamie kazi zangu peke yangu. Inawezekana hapo kwa ngine msanii anaweza kapenda naona ana flow vizuri eh. Au unataka mwenyewe. LKZ kwa siku ya leo hivi tuko hapa studio una nyimbo ngapi? Ya hapa na kwa sasa na nyimbo nne. Nyimbo nne. Na nyimbo gani ambayo unapenda zaidi ya zingine? Nyimbo ambayo napenda sana. Hmm. Nyimbo ambayo napenda sana ni I Miss You. Mr. Yurik, I miss you kutoka kwake LKZ. Afu atuambie na kwa nini I miss you. Kidogo afu turudi studio. I miss you kutoka kwake LKZ. Kwa nini I miss you? Idea ikatoka wapi? Yeah, I miss you ni kitu ambacho niliwahi kumisi mtu. Mtu flani flani, kipenzi yeah. Flani flani. Yeah, niliwahi kumisi mtu kabisa mpenzi. Afu leo?
Kwa sasa sina, nastaki tena kwa mimi. Ah, nasema umemi. Afu asali wa mara nyingi mnajificha sana. Yeah. Umemisi vila wewe. Hata yule yake anacheka kidogo. Na yeah. Umeimba initial kwa sababu kumbe kuna msichana fulani fulani alikuvuruga vuruga. Yeah, hiyo ni kweli. Mhm. Niliwahi kumiss kweli na nikapata hiyo idea ya miss kwa sababu kufanya mambo kabisa. Ningia studio nikafanya mambo mengine. Mhm. Lakini kwa sasa nisaka sema sitaki. Kwa nini hutaki? Wengine wanasema mapenzi matamu. Kweli mapenzi matamu, lakini yana uchungu wake. Na uchungu gani ambao umekukuta kimapenzi? Yeah bro, long story. Sababu niliwahi ku yani sijui niseme nini lakini nitakienda sema mimi sitaki sema leo maana kitazidi kuniumiza. Na na vita. Nisimaga siku nyingine kama. Umeumizwa yani. Yeah. Pole sana. Asante. Basi na kesi kwa siku ya leo kitu gani ambacho unafanya ambao unapangilia sana sana kutokana na hii sanaa ya kunaona tuko tunamalizia malizia kipindi chetu. Nini kazi zako ambazo tusubirie yani coming soon? Ya kwa sasa ngoma yangu ambayo ni mpya ni ya Miss You ambayo inafanya sasa na natrans na kwenye internet sana nyingi sana. Yeah. I miss you unaweza kufanya kabla kisha nishamaliza kutoa love story audio and video ndio nitafanya nani ndio nitacheza I miss you video. Kesi tuko tunamalizia malizia sanaa ya Burundi kitu gani ambacho nakilenga sana? Sanaa Burundi nataka nikinalenga sana ni kile kumtia mtu kama mfalme kumtoa katika ufalme wake. Ndio natulenga kwa sababu kuna watu wanaabudu watu kwenye game. Kwa sababu wanashindwa kujielewa kama wao ni nani. Na wao wanataka wao ni yani sehemu gani kwenye game. Tunakuta tunaabudiana. Tunakuta sasa kwenye nchi zingine huko watu wana flow, watu wanatumika sana. Japokuwa management yetu ni ndogo sana hapa nchini. Unaona? Kitu kama hiki. Lakini ni kitu ambacho mtuko sana bila jitume. Unaangalia kama kweli. Kisha jituma sana. Ndio unaangalia sasa. Lakini haujajituma unaweza kulalamika. Mwishoni hapo. Yeah. Na kutokana na maswali ambayo yote nimekuuliza kabisa, ni kitu gani ambacho unaona ningepashwa kukuuliza ile sikukuuliza? Ungeniuliza LKZ utatoa nani? Hiyo kama ngisuni yako utatoa lini? Swali yenyewe unaona ningekuuliza ile sikukuuliza. Ndio hiyo. Itatoka lini basi? Yeah. Video yangu itatoka siku sawa nyingi na wiki ijayo. Wiki ya kwanza inatoka. Iko chini ya mikono ya nani? Da Salma kama management. Yeah. Afu producer? Producer ni Revolution. Editors? Editors ni Farsi ya Farsi. DJ Farsi? Yeah. Nampata. Kutakuwa wa nani katika hiyo video mpya? Ni video moja ambao unayo kwenye hizi nyimbo karibu nne hivyo? Na video moja ambao ni nachagua. Nimefanya waliomba featuring FG. Kipina wali wanatere mwengia. Naitwa Nitakuwa. Sasa featuring mule video nyingine. Kuna nyimbo nyingine nilifanya ndio hii hapa ndio love story ndio kwa sasa. Na kwa nini mara nyingi unagusia sana mapenzi na unasikia kama umeumizwa na kuna vitu vingi ambavyo mada mingi tunaweza tukasema hapa nchini tuseme uchumi, siasa, ili unachukulia mapenzi na umeumizwa. Kivipi? Ya zamani nilikuwa nikipenda sana mapenzi sababu nikisema ninajisifia mimi kijana ambaye sana napendwa sana na wasichana sana. Yeah, ni promote the fact kitu kama hiyo. Unaona? Sasa kitu kama kile mimi niko najiona ndio sifa. Lakini nilipoumizwa nilijua kama sio sifa. Bali ni kuchezea ujana. Kuchezea ujana. Yeah. Nabii Kisu umechukulia kwa ujumla Radio Isanganiro tumalizie na swali zetu za yes or no. Umechukulia vipi Isanganiro kipindi chetu sana sana? Nimependa sana Isanganiro. Pia nimependa mtangazaji wake anaongea fresh. Tofauti na ilivyokuwa nafikiria kwa Tanzania ni wazuri zaidi na nimependa sana. Asante. Tunamalizia maswali ni hapana au ndio? Yeah. Si ndio? Ndio. Kidogo kidogo lakini. Asante. Usitetemeke. Hakuna shida. Usiwe na uoga. Anajiamini. LKZ. Yeah. Sanaa ya Burundi inalipa hailipi? Hailipi. LKZ. Ushawahi kupenda afu kaumizwa? Ndiyo. LKZ unapenda ngono? Hapana. LKZ vijana wenzako wanakuchukulia vibaya? Sana. LKZ kwa kazi kuna wengi wanakuponda? Kawaida. LKZ unapenda ngono? Hapana. LKZ unatumia kondomu? Sana. LKZ unapenda wasichana? Hapana. LKZ wasichana ndio wanakupenda? Sana. LKZ unapenda sana yako? Ndio.
na kazi yako vizuri sana. LKZ ushawahi usikie vizuri. Yeah. Ushawahi kuumizwa na mwanamke? Ndiyo. Ukakuta na ukimwi? Hapana. Ukakuta na ukimwi? Hapana. LKZ usha date na mwanamke ukakuta na ukimwi? Hapana. Kila siku unatumia condom? Ndio kinga yangu hiyo bro. Asante sana. Chamchambia sana, tunamalizia malizia, big up sana. Asante sana Mr. Eric Uwimana, alikuwa upande wa pili wa Mike, akasimama vizuri vizuri kivile vile. Big up sana bro. Asante sana kwa LKZ na nyimbo zake kama ngapi hivyo. Asante sana na naona ni editor nani? Jimmy Boss, asante sana ambaye alikuwa anachukua vitu fulani fulani sana. Yeah. Ebane, LKZ, big up sana. Thanks. Asante sana kuitika wito wetu. Asante sana. Hata ingine siku, karibu tena. Thanks sana. Sangalio ni watu wote sana. Nimeona kabisa. Ngambo yote kabisa. Ani raha. Big up sana. Asante. MG Medage anawatakia kila la heri. Ciao, ciao. Subira Kawia sota pia yako we Katangulia hasi.